honorable senators. Katika zile pension funds ama mahali ambapo hizi pesa za watu walioweza kustaafu ama watastaafu baadaye huwa zinaweza kuegezwa. Bwana Spika, kitu cha kwanza, ukosefu wa kulipa haya mapato ya uzeeni, yani pension fund, watu wanapofanya kazi katika miaka yao waliofanya na hatimaye kuweza kuweka kitita cha pesa ambacho walikuwa wanakatwa kila mwezi, ni makosa ama ni ukiukaji wa sheria? Bwana Spika, tumeona ya kwamba wafanyikazi wengi wanaofanya kazi katika serikali ama wanaofanya kazi katika county governments, tumeona wengi wao wamekuwa wakikatwa katika hizi kampuni mbili, either lap trust ama lap fund. Malipo haya, Bwana Spika, yana mipangilio yao. Watu wanapofanya kazi ni kwamba wakati akiwa ameretire anaweza kuchukua pesa zake na zikaweza kumsaidia. Bwana Spika, tunaona ya kwamba hivi sasa, honorable senators, may the minority leader be heard in silence please. Kwa hivi sasa tunaona ya kwamba wale wanaokwenda katika retirement, hizi pesa ambazo zinatakana ziwasaidie, ambazo zinakatwa kutoka kwa mishahara yao wakati wakiwa na nguvu, wakati wakiwa bado ni vijana, wanafanya kazi kwa bidii na kuweza kuweka hizi pesa zao mwishowe wakiwa katika ile miaka ambayo inaelekea mwisho, inaonekana ya kwamba hizi pesa hawawezi kuzifikia. Imeleta hasara kubwa katika familia nyingi katika Kenya. Katika Kenya tunaona kuna familia ambazo wazee ambao wamesomesha watoto wao, hawa watoto sasa wamekuwa watu wazima, wanatakana waende university, wanatakana waende maskuli, wao wenyewe wanatakana kujikimu, kujinulia dawa ama katika uzee wao kuweza kuishi maisha mazuri. Tunaona ya kwamba sasa wanafanya kazi na hizi pesa imekuwa kama ni wizi. Wizi kwa sababu sasa ikiwa mimi pesa zangu niliziweka katika shirika fulani, kama ni lap trust ama ni lap fund, na kaunti yangu ile nilifanyia kazi atakana iwe pesa zangu aliziweka sawa sawa na wakazituma kule, hawakuzituma, wale hawawezi kunipatia hizo pesa. Sasa imekuwa mimi siko kule kwa pension fund, wala pia vile vile siko katika kazi. Bwana Spika, tunaona ya kwamba wafanyikazi wengi wanapata tabu na wengi wanakufa mapema kwa sababu pesa zao hawawezi kuzifikia, na hali wanakufa na dhiki ya kwamba pesa zao ziko na hawawezi kuzifikia na mtu amekuwa mgonjwa. Bwana Spika, hili tunaona ni kosa kubwa sana, na hatua lazima hivi sasa hii ripoti ikamilishwe kulinganisha na vile ambavyo wamerecommend. Nafikiria ingekuwa jambo zuri sisi tukiifuata zile recommendations zote ambazo hii kamati ambayo ndugu yangu Sotsi amekuwa kama mwenyekiti na wameandika hii, wakisema ya kwamba hii ndio taratibu ya njia tunaweza kufanya kuifuata na kuona ya kwamba wale waliokuwa wakifanya kazi na hivi sasa wako nyumbani waweze kutumia hayo hizo savings zao ama hizo pesa walizieka wakati wakiwa wazee. Bwana Spika,